mkataba huu kwa leo nimeufurahia kwa ujumla. Ni mkombozi kwa sababu hatuwezi kufanya kazi bila mkataba. Itakuwa ni propaganda tu, tutadanganyana. Lakini kwa hili leo ndo hatima la wakulima na mwekezaji. Na mkulima saizi wa Kilombero ukimwangalia unaweza kusema ni mkurugenzi. Uwezo kusema ni mkulima. Kwa hiyo manufaa yako mengi, siwezi nikaongelea, lakini pamoja na bei. Bado nasisitiza ushirika. Ushirika wana wangetokea zoni, tungefanya kazi kwa uhuru zaidi. Lakini tofauti na hapo lazima changamoto zitakuwepo kipindi cha mavuno. Ajali na nini, kwa sababu nakuwa vyama havina mwelekeo, kokote kule naenda kuchoma. Lakini ushirika wangetokea zoni, tungefanya kazi vizuri. Mkataba huu unatushirikisha katika kipato kizima cha zao la mua, yani katika sukari. Wakulima wanalipwa kulingana na mauzo ya sukari. Mauzo ya sukari yakiwa juu, basi na mkulima anapata malipo yake yaliyo juu. Kwa kweli kwa sasa tuna hakika wa kusema kwamba wakulima wa miwa katika bonde la Kilombero wanakaribiana sana na wakulima wa miwa katika nchi zingine. Nipende kumshukuru Rais John Pombe Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano kwa kutusaidia wakulima kwa kuzuia sukari isiingie nchini kwa wingi. Hii imetusaidia sisi wakulima wa miwa bonde Kilombero kuuza mua wetu kwa bei nzuri zaidi, kwa sababu mkataba wetu unategemea sana na bei ya sukari. Lakini nipende kuwashukuru watu wa bodi ya sukari kwa kutoa ushirikiano wa kutosha kabisa juu ya mkataba ambao tumeuandaa leo, hasa mwanasheria wa bodi ya sukari. Kwa kweli alitusaidia kuanzia mwanzo mpaka leo hii naye tuko naye tunasaini pamoja mkataba. Kwa hiyo tunachokisaini kinafahamika kisheria na alitusaidia sana kwenye ushauri wa kisheria. Bodi ya sukari Tanzania ipo tayari kuwasaidia kutatua changamoto mbalimbali mnazokabiliana nazo. Tutakumbuka Mheshimiwa Waziri Dr. Charles John Tizeba alipita katika bonde hili la Kilombero, alikutana na wakulima na alituelekeza sisi watu wa bodi ya sukari kuwa karibu zaidi na kuwasaidia nyinyi wakulima katika kutatua changamoto. Sisi kama bodi ya sukari tuko pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba changamoto zote za wakulima tunashirikiana na nyinyi katika kutafuta solution yake. Hivyo hivyo bodi ya sukari Tanzania, ndugu zangu, imeweka mpango wa kuwajengea wakulima uwezo wa kuelewa mikataba na taratibu zake. Tunao mpango mahususi wa kuweza kuwasaidia wakulima kuweza kufahamu hii mikataba ambayo tunasaini pamoja na taratibu zake. Pato linalotokana na kilimo cha miwa cha wakulima ambao wametoka tani 103,000 mwaka 98 mpaka kufikia zaidi ya tani 500,000 kwa sasa hivi. Ndani ya miaka 10 iliyopita 15 ni ongezeko la kutoka kipato cha bilioni 1 kufikia zaidi ya bilioni 50. Ni hela ambazo tunapata kutoka kwenye mua tu. Ndani ya wakulima kuna mnyororo mzima wa zao hili. Tukianza na wakandarasi wa kulima, wakandarasi wa kukata miwa, wakandarasi wa kusomba miwa na wengineo. Kwa hiyo watu wanaofaidika au jumuiya nzima inayofaidika na biashara hii ni kubwa. Eneo hili ni zaidi ya hekta 26,000 zenye zao moja tu la miwa. Zao zima la sukari wanaofaidika nalo, wanaosafirisha na wanaotumia ni wengi sana. Kwa mfano, mwaka 2017 tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 162 kwa kununua vifaa vya kutumia humu ndani kutoka kwa wauzaji wa humu ndani. Kwa hiyo wanaofaidika si wao. Hapo sijaongelea kodi ambazo zinakwenda kwa zaidi ya bilioni 200 kwa kipindi chote kirefu hiki. Kwa hiyo ni nchi nzima inafaidika katika ujumla wake. Hilo kwanza, sisi tuanze kwa shukrani kwa serikali yetu ya awamu ya tano. Kitendo cha kusimamia sekta hii na hasa soko ili kuhakikisha kwamba sukari ya ndani yote inauzwa kabla ya kuleta sukari ya nje